mtu anayejitambua au faida ya kujitambua. Mtu ni jasiri na mwenye msimamo. Sasa yule bosi nilipokuwa nimerudisha hata hiyo ya sensa, maana inafanyika Jumamosi, akasema sasa mimi nikusaidieje? Yaani mara zote imekuwa ikitokea unaenda shule, ndizo nafasi hizi ninakuwa nakupatia pia wewe, lakini unazikataa. Ngambia wala usihofu mkuu, hizo ziache. Kumbe imemkera. Siku moja tumekaa kwenye kikao, mkuu wa idara na yeye yuko hapo, mkurugenzi na sisi tuko hapo ambao ni wapambe wao. Akaongea na utubia, anaongea, unajua mambo haya hatutakiwi sana kutopea kwenye dini. Akazunguka, hatutakiwi sana kutopea. Ukitopea sana kwenye dini, mambo mengine yani unaonekana kama kwamba akili zako hazifanyi kazi vizuri. Akakaza akasema, yani mtu anakuwa kama hana akili, yani kama mwehu fulani hivi, unashangaa anavyoongozwa akili yake, sijui anaongozwa na nini. Kumbe ananisema mimi wasijaelewa. Akisema jamani, tuko duniani, hizi dini hizi tuende nazo vizuri. Alipomaliza akasema kama manigina. Kama manigina, kumbe mimi ndiye sina akili. Akasema nimewahi kumpa nafasi 3 anazikataa. Sasa mtu umsaidieje? Niko mahali hapo nimeketi, wanaofahamu wakajua na wakagundua kwamba tayari ameshanichokoza. Alipomaliza kuongea, nikasimama nikamwambia, mkuu, samahani, nadhani kwa habari ya dini hiyo ungeliacha tu hivyo, kwa sababu kwa habari ya dini hiyo ni imani. Hujawahi kusikia wafia dini wa Uganda? Kwa habari ya dini, kama mtu hajakukosea muache, hata akiingia hasara hayo yanamhusu yeye mwenyewe. Nikapandisha sasa, nikamwambia, lakini umenikosea. Ina maana mimi ndiye sina akili, kwa imani yangu ya dini sina akili. Alafu unaniambia kwamba mtu anakuwa kama mwehu, na ukasema jambo la 3 kwamba unanisaidia. Sasa kwa taarifa yako, wewe hunisaidii. Na nikasonta na kidole, hunisaidii wewe. Watu wakanishangaa sana, jana namwambia mkurugenzi. Nikamwambia, nasema hivi, wewe hunisaidii. Ulikutana na vyeti vyangu kaniajiri kazi. Wewe ulipenda vyeti vyangu nilikotoka, huelewi wewe. Nasema hana adabu. Nikasema hata hivyo heshima haimpasi mpumbavu. Kaniacha jinsi nilivyo. Hukunileta wewe hapa. Wewe umekutana na vyeti vyangu tu, ukaviona, ajiri huyo mtu, mpeleke mahali hapo, kanipandishia, kaniambia simamia mahali hapo, na mpaka sasa nasimamia kazi zako hazijakwama na zinaenda vizuri na unajifuna. Alafu unaniambia kwamba dini imeniharibu. Ungekuwa unafurahi kwamba dini ndio inanifanya hata hayo majukumu uliyonipatia yaende vizuri na hayajawahi kukwama. Na kila siku ya wafanyakazi nimekuwa nikipokea bahasha, na zingine ikiwa ni sababu umenipokelea wewe, unazileta mwenyewe. Alafu leo unaniambia kila mwaka lazima nilikuwa nichukue zawadi kwa sababu yako masomo niliyokuwa nayafundisha sijayasoma mimi. Kama geography, sijasoma geography mimi kule kwenye technical yetu huko tukisoma geography. Niulize physics, chemistry na basic mathematics ambayo tumeisoma hata huko O level tukiwa tunasoma na addition math. Na ninapokuja hapa shuleni mwalimu hayupo, mmoja yuko maternity leave na mwingine ameondoka kwenda kusoma. Somebody Lushaka alikuwa anaitwa, wataalamu wa geography. Nikalazimika mimi, watoto wangu wananifundisha, na wanafunzi niliofundisha zamani ameenda kusoma CBG, amerudi akawa ananifundisha mada za geography. Ninaingia darasani kufundisha mada za form 3 na form 2. Shule nzima ninafundisha mpaka form 4. Kijana anafurahi kumfundisha mwalimu wake na ananifundisha bure, ila mimi nikawa nampa pesa kidogo. Kwa hiyo akawa anajikunja anafundisha kabisa vizuri. Kwa hiyo nikitoka hizo ndo naenda kufundisha. Vitabu nilivyonunulia vijana wangu wanaosema aliyokuwa anafundikira darasa moja, hao ndio wakawa wananifundisha sasa geography. Wanasoma late secondary school, wakija jioni ndio wananifundisha mada hizo za form 2 za form 3. Nikitoka naingia nafundisha. Na alafu matokeo yanatoka nimefanya vizuri, na ilikuwa ni sababu ya mimi kupewa zawadi.
ya masomo hayo, jinsi walivyofaulu kidato cha pili pamoja na kidato cha 4. Maana ilitokea ni form 4, sasa ni miezi ya 6, tunafungua mwezi wa 7 kwenda mwezi wa 12. Mwalimu mmoja ameondoka, mwingine yuko maternity leave. Je, wasifundishwe? Nilivaa hicho kiatu na nikawa ninafundisha. Alafu leo unaniambia sina akili. Mimi unaelewa maisha yangu mimi? Maisha yangu nimesoma shuleni. Maisha ni magumu. Zamani hiyo hatuna viatu. Ninyi leo mnasoma mpaka mnalilia na magumu ya serikali. Sina kiatu mguuni, niko darasa la 6. Nimepata kiatu darasa la 6, nimelima pamba nikapata shilingi 3,000 ekari nzima. Nikaenda kununua kiatu. Yaani wilaya nzima ni duka moja liko na viatu, tena vile viatu vya maduka ya bora. Ndio nikaenda kununua raba shilingi 600. Iliyobaki nikanunua nguo za makambi, ndio nikaanza kuvaa na suruali. Lakini miaka ya nyuma hiyo nimepita, nikilinganisha alikonitoa Mungu mpaka kufikia hatua hii. Na ninakumbuka siku moja muda wa ukaguzi, ngoma inapigwa ya ukaguzi. 1:30 tuko parade, mwalimu anapita kukagua wachafu na ambao hawajachana nywele na ambao hawajasukutua au hawajapiga mswaki. Ngoma ya ukaguzi, bendi inapigwa. Uko zamani zinapigwa shule ina nidhamu. Muziki ukipigwa, mwalimu wa zamu anatembea na kierere wake kiranja wa zamu ameshika notebook kuandika wale ambao wataonekana wana hatia ya uchafu, nywele mpaka mguuni. Na muda huo umekanywa meno hivi na umefanya hivi. Anaangalia makucha, anaangalia meno na nywele. Nikaona mwalimu anatembea moja kwa moja mahali nilipokuwa mimi nimesimama manigina. Alipofika hakuniangalia usoni, alipitiliza akaja nyuma yangu, kumbe sijachomekea. Na akaja hadi nyuma yangu ili aone kwa nini sijachomekea. Akainua shati namna hiyo. Si kila kitu kinatakiwa kufunuliwa, vingine vifunuliwa. Alivyonyanyua akakuta kaptula imeraruka kwenye makalio, na makalio yako wazi, maana hata nguo ya mbali haipo. Akarudisha. Jioni kabla ya kutawanyika, akamuita mwanafunzi mmoja, niitie yule manigina aje. Nilipofika akasema, samahani, sikujua kama kaptula yako imeraruka. Akanipatia shilingi 17 nikiwa darasa la 4 kwenda kununua kaptula ya kaki. Sasa Mungu aliyenitoa huko ndiye unataka wewe uniletee leo. Uniambie nimkane nikabebe masanduku ya kura siku ya Sabato. Ninachokwambia ni kwamba mtu anayejitambua ni jasiri na ana msimamo thabiti kutekeleza analoliamini, hayumbishwi na chochote.